Wanda aje kwambia. Sisi tunakuelewa flow, wewe usijali. Mkwaje lakini. Alikuwa anoint kwa video ya crew hapa. Tangoja hiyo yes. Wase. Unajua mashaz za first kilipo. Nenda mnaambia mtalipwa fare, at sijui mtajengwa lunch, lakini hakuna sitafika hiyo na happen man. Sasa mimi nataka tufanye hivi. Our motto is winning is everything to us. At least in a compared job to see win. How do you dance? When are you going? What happened? It's you come, I can do it without you. But we're doing this for you. I'm going to go to the next one. 1, 2, 3.